kwa sababu kinachosikia sauti ni moyo. Moyo. Roho Mtakatifu anasema, Mungu anasema na sisi kupitia Roho Mtakatifu kwa kupitia point of contact inayoitwa moyo. Vile tunapokuwa shetani naye huwa anasema na wewe kupitia moyo. Kwa moyo unazaliwa na hii nature. Hii inazaliwa na hii nature. Moyo unazaliwa na ugonjwa. Moyo unazaliwa na hii. Hivyo ndio unataka familia zile muongo. Muongo. Alivyo kufanya hapo. Au zipo kabisa na hii. Yaani moyo unadanganya. Moyo una ugonjwa unadanganya. Lakini mwisho wa ugonjwa anakuambia ukawapo kisha kuwa anakuambia moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Tunaweza kaa tunacheka, tunaweza kaa tunafurahi, tunaweza kaa tunasalimiana, tunaweza kaa, lakini moyoni tumekamatiana visu. Unajua maana yake nini? Tumekamatiana ile roho ya kufisha. Watakuua. Ile roho ya kufisha, kuna moyo wako unaweza ukatumika unieleza mimi, unielekeza kitu ambacho ni roho, alafu nikakifuata. Ndio Biblia inasema kwenye Zaburi kufikiri sura ya 32, Zaburi 32 leo anasema nitakufundisha na kukuongoza njia utakayoendea. Kinachoongozwa sio mwili, my friend, kinachoongozwa ni moyo. Mungu anaongoza mioyo yetu, anatuongoza kupitia Roho Mtakatifu kwa kutumia moyo. Usiposikiliza moyo wa kiungu ndani yako kwa makini, ukakuta umesikiliza moyo uliogonjeka, utajikuta umeingia mahali pamoja. Utajikuta kila kitu unaanza unaacha, sio vinakufa, unaacha tu. Ndio unakuta vitu unaacha. Why? Kwa sababu kuna sauti ya ule udanganyifu inaanza ndani yako. Kuna sauti ya udanganyifu inaanza kuota ndani yako. Kuna sauti ya udanganyifu inaanza kuwa imara ndani yako. Ile sauti kadri unavyozidi kuipa nafasi inakudanganya. Ikisha kudanganya inatengeneza hiyo ngoma ya kufisha. Inatengeneza ugonjwa wa mauti. Unakuwa ulikuwa ni mwimbaji, sasa unakufa kwa unafuata mwili. Ulikuwa mwimbaji, uimbe tena. Ulikuwa mtumishi, utumiki tena. Moyo adui anauletea hizo majukumu ni kwa mengi. Unakuwa busy for nothing, wanaita